kijana rudi shule. Wewe kijana. Kijana rudi shule. Ni wewe kata hotel ya future. Wewe. Wewe. Mashini mbaya hapo wewe utalia wewe. Uno mtoto. Kuji, sikuji. Maisha si ngumu. Wewe ndio unifanya kakuwa ngumu. Ungesoma acha kubeba vijiti kama watchman. Mimi naambia mimi. Kijana na kijana wewe. Beba na so, hii haipasuki kastoma, hii haiwezi pasuka, beba na so, ya kufua, ya kuosha vyombo, beba na so, ya kukata mboga, beba na so, ah, mwalimu. Kijana wangu. Ah, ujambo. Uko salama? Niko salama. Naona rukaruka hapa vile ulivyoruka fence shuleni, eh? Sipo ubaya, maisha ilikuwa ngumu. Ah, pa umefunika akili na kofia. Maisha imekuwa ngumu. Maisha si ngumu. Tia maji ndugu wangu, utakuwa salama, eh? Ah, sawa mwalimu. Na ujaye hata kubeba vitu bado. Hello bar, unajua 100. Ah, sawa mwalimu, deja, eh? Ujue ndugu wangu.